Kwanza ngoja nikamate nianzie hapa hivi. Unaambia mama Amina. Hey, ni video. Mama Sharifu. Hapa tunapaswa kwa mtu mweko na hii misio ya kununguza zi nyumba. Mbona atazimaliza? Atazimaliza, c'est vrai. Mui modela hivi anapaswa maliza zi nyumba. Na paruasi kwetu lungulu. Ngambo moya ile masomo ya mbao. Masomo asa kamuronza yote. Ile ya mbao. Ile masomo ya kamuronza ile ya mbao. Ile mbao hii ngamba yule. Na hii melungula yote ilisha hivi. Maroni jaribu hii Mungu wangu. Munone jaribu ona moto yapata. Maake hapa ni danger. Hii sasa mbona ile inaweza ifika ko. Ina italungula. Ile italungula, c'est vrai, haina kwa tabu nyingine. Hii nayo na tabu mbaya. Hakuna mwae utakuta likarne. Likarne waziweza tu kwa maloko. Na huko fondation mtoto. Ni mission ni nini? Oro hii kalungula talunguza na hii. Mungu wangu. Hii italungula. Hii hayo haina mwae, hakuna reparation. Hii hakuna reparation. Ona moto yapata vraiment tunalunguza hapa mubaya. Mubaya sana tunalunguza. Hapa ni kwa Zaina njo tuko. Saa hii Sake tuko nalunguza grave. Hapa Sake yote njo hii hapa. Unaona Sake? Kule ni kwa Madimba fasi yote tuko nalunguza grave. Grave kabisa. Vraiment tunateseka sana sana na moto unakosa mweko alunguza mwingine ni nani? Tunakosa kabisa. Hivi na paruase kuko kipande moja paruase. Ona paruase iko kule. Ile paruase nyumba yao ambao nayo imelungula. Hii nayo hakuna mwae tu idepane kwa kabambi na tuko badogo. Hakuna mwae tu itoshe nayo italungula tu. Maana hapa ni grave grave kabisa. Hapa tuko na jana pale ndio kulilungula. Kule kwa mbali kwa kunaonekana kule. Ndio kulilungula. Hivi tuko na maprobleme hapa ziko seria. Tunakosa mweko nafanya hivi tu hapa ni nani? Nyumba ziko nalungula na hamuna watu. Hakuna moto, hakuna nini. Tunakosa c'est vrai, hivi tukani bebiko. Hii ni njia ya kichanga hii. Angalia gari kwe naenda. Nyumba ziko natulungulia hapa saa kutusali. Hapa ni kwa Zaina, masomo ya Zaina. Hii nani yake yote njoi hapa. Maake hapa tuko hapa, tuko nalunguza maake ovyo ovyo. Tunakosa mweko nalunguza hizi nyumba ni nani vraiment? Jovi. Tuko nalunguza ovyo, nyumba zote zinaisha huko. Tunakosa vya kufanya huko. Hakuna mwae ya kuisove, hakuna. Mimi peke nimebomola hizi kibambazi ni hakuna moto ni aliye kamata. Nimekosa sasa baba kunisaidia tu. Kunaweza kuwa ka chance. Ndio ile manjanja. Ile manjanja ndio problem. Na baridi iko atokea kule. Ingekuwa baridi iko naenda hivi. Kani sawa.